Na kusalimu hujambo popote ulipo mpenzi mtazamaji. Hii ni runinga yako ya Zacom TV na mimi hapa ni mtangazaji Zakari Kamodi. Kila mara huwa nakuletea kipindi ambacho unakienzi, kipindi cha Sabato Njema katika runinga yako ya Zacom TV kila siku ya Sabato kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 2 asubuhi saa zetu za Afrika Mashariki. Usikose kujumuika nami kwenye kipindi chenyewe pale ambapo utakuwa unazipokea nyimbo za kumtukuza Mwenyezi Mungu, maubiri na hata himizo ambazo zitakuinua kiroho. Kumbuka haya yote unayapata kwenye Zacom Television na mimi mtangazaji Zakari Kamodi. Usikose kutazama na utabarikiwa.